Maafisa polisi wanamsaka mwanamume anayedaiwa kuhusika pakubwa katika maandalizi ya shambulizi lililotokea mapema hii leo katika chuo kikuu cha Garissa, ambapo zaidi ya wanafunzi 70 wameripotiwa kufariki. Mwanahabari Saida Swale na maelezo zaidi. Alfajiri ya leo, watu wanaoripotiwa kuwa 10 kwa idadi walivamia chuo kikuu cha Garissa na kufyatulia risasi yeyote walimuona, wakianza na mabawabu wanaolinda majengo ya chuo hicho. Mabawabu hao walikufa papo hapo. Baadaye wanasemekana kufululiza katika mabweni ya wanafunzi waliokuwa wamelala na kufyatua risasi kwa mara nyingine tena kiholela. Kufikia sasa watu zaidi ya 22 wameripotiwa kuuawa, huku kulingana na shirika la Msalaba Mwekundu, kadri watu 280 wameokolewa kutoka chuo hicho ambacho ni tawi la chuo kikuu cha Moi. Ni shule inayopakana na soko kuu eneo la Garissa na hata kukaribia hospitali kuu ya umma. Huku kadri majeruhi zaidi ya 30 wakilazwa hospitalini, watu hao wanaripotiwa kujifungia kwenye mojawapo ya mabweni na kuwazuia wanafunzi wengi, miongoni mwao akiwemo mmoja wa wakuu wa chuo hicho. Aidha, waziri wa usalama Joseph Nkaiseri na inspekta mkuu Joseph Boynet wamefika katika kaunti ya Garissa kujionea hali halisi, na tayari mshukiwa mmoja amekamatwa alipojaribu kutoweka kutoka eneo hilo. Kwa sasa polisi wanamsaka jamaa kwa jina Muhammad Mahmud, pia akijulikana kwa jina Duliadin au Gamadere, anayedaiwa kuhusika pakubwa katika kuandaa shambulizi hilo. Serikali ya kaunti ya Garissa ikiwa imeahidi shilingi milioni 20 kwa yeyote anayejua aliko. Kwa sasa shughuli za uokozi zingali zinaendelea, na juhudi za kutafuta kadri wanafunzi 600 zimeanzishwa kupitia shirika la Msalaba Mwekundu na wenyeji. Saida Swale, KTN Leo.